For example, the Kenya national women's volleyball team is promising to better its performance in this year's World Cup in Japan later this month. Malkia strikers who are in camp at the Kasarani Gymnasium hope their Grand Prix promotion will give them a boost at the World Cup. Robinson Okenye paid them a visit and files this story. The national women's volleyball team Malkia strikers have enjoyed huge success this year in Africa and around the world. The African volleyball queen successfully won a 9th African Nations Championship Cup in Nairobi after going through the whole tournament without dropping a single set. The local-based stars combined with the brilliance of European-based stalwarts to earn Kenya biggest achievement yet, a promotion to Volleyball Grand Prix Group 2. This was after impressive performances in Mexico and Japan. After going into the history books, now comes another challenge for Malkia strikers, the World Cup. Previous appearances haven't favored the African queens as Kenya's failed to make it to the top 10 places, but this year Kenya feels it has what it takes to battle international heavyweights. Itategemea katika zile mechi za kwanza vile tutacheza na haswa mazoezi ambayo tutafanya kule Japan ya wiki moja na mechi kadhaa za kirafiki ambayo tutacheza itatuonesha ile mwelekeo ambao tunachukua, lakini niko na imani na wachezaji na wale wakae tayari, manake pia wakilegea kidogo tunaweza tukia tumeona hivi kombe. Buoyed by their Grand Prix success, coach David Lugao believes his charges are now focused on World Cup, despite earlier reports that he carried some of the players favored going to All Africa Games in Congo Brazzaville. Hiyo mvutano ilikuwa ni watu wa media, wachezaji wenyewe walikuwa wanajua mahali wanaenda, na sasa kila kitu imeamuliwa, wachezaji wanaenda kule Japan, timu ambayo ilikuwa na kule Grand Prix, na timu hiyo nyingine chipukizi inaelekea kule All African Games. Mvutano kwangu mimi sikuona kama kulikuwa na mvutano. Nafikiria ilikuwa tu maelewano kidogo, lakini vile iliangaziwa ukafikiria kwamba kuna mvutano. Kenya has been placed in a tough first round pool alongside host Japan, Russia, Cuba, Argentina and Dominican Republic. The World Cup may be a daunting task, but for the Kenya national women's volleyball team, this is like any other challenge to them. And this year in Japan, they are hoping to showcase to the world why they are the African queens of volleyball. Robinson Okenye, KTN Sports.